وسئل رحمه الله ما حكم صيام من يعقل زمنا ويجن زمنا آخر أو يهذري يوما ويصحو يوما آخر كيوفوبي لصالي نكوى نيني حكم يصوم يولي أمباي siku nyingine akili yake huwa timamu na wakati mwingine akili zake humruka, yani aweza kupita siku mbili tatu akili zake ziko timamu, kisha ghafla zile akili zake humruka siku mbili tatu kisha zikarudi tena, hukumu ya somo yake nini? Fa ajaba rahimahullah alhukmu yaduru ma'a illatihi, hukumu yazunguka pamoja na illa yake. بمعنى ففي الأوقات التي يكون فيه صاحيا عاقلا يجب عليه الصوم katika yale masiku ambayo akili yake iko sawa akili yake ni timamu hapo basi itakuwa ni wajibu kwake yeye kufunga. وفي الأوقات التي يكون فيها مجنونا مهذريا لا صوم عليه, na zile siku ambazo atakuwa ni mwenda wazimu akili yake ifanyi kazi huyu hana somo. Taib, je ataamrishwa ailipe ile siku? La, haamrishi kwa sababu wakati ilivyokuwa ni faradhi ile somo yeye alikuwa hana akili, akili yake haifanyi kazi. Falau furidha annahu yujannu yawman wa yafiqu yawman au yahdari yawman wa yashu yawman fa fil yawm alladhi yashu fihi yalzamuhu as-som wa fil yawm alladhi la yashu fihi la yalzamuhu as-som. Asema ikiwa kwa mfano mtu siku moja akili zake huatimamu, siku nyingine akili zake humcharuka sallallahu alaihi wasallam, akili zake humruka, basi huyu katika ile siku ambayo akili yake iko sawa ataamrishwa afunge, na ile siku ambayo akili yake imemruka hapa atapewa ruhusa kisheria kuwa huyu asifunge sababu akili yake ifanye kazi. Na sisi sote tufahamu kuwa katika masharti ya ibada yote ni lazima mtu awe na akili timamu.